Nimeona mzee jana akisema si lazima tutoe watu kwa barabara, hata watu wanaweza kuzuiwa kutoka kwa nyumba. Anasema si lazima utoe watu kwa barabara kwa sababu haiwezekani kupeleka watu kwa barabara. Tumehakikisha hakuna mtu ataenda kwa barabara. Si ati ni maneno inatoka kwa roho yake, ni vile imekuwa ngumu. Hakuna mtu ataenda kwa barabara. Namba 2 anasema ati atazuia watu kutoka kwa nyumba. Hii Kenya hii. Mtu kutoka kwa nyumba yake. Sasa wewe utazuiwa kwa nyumba yako, si nyumba ni yako. Si bibi ni yako na watoto. Kuna mtu anaweza kuzuia kutoka kwa nyumba yako? Unajua hii mzee amechanganyikiwa. Sijui ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili. Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa ama ni yote mbili. Yote mbili. Ati atazuia watu kutoka kwa nyumba. Kwako. Kwa boma yako. Ile umejenga wewe mwenyewe. Umepanga kazi yako. Ati mtu akwambie uweze toka kwako. Si hiyo ni mchezo wako naye. So hiyo maneno ya maandamano imefika mwisho. Na ndio anasema ati wamewachana na hiyo. Sio kuachana, wamewachana naye. Ni sisi tumehakikisha haiwezekani. So yeye huyo mzee awache mambo mingi. Vile mko mbona amesema, na hiyo ulikuwa naongea hapo nimesikia. Akuje aseme nini anataka. Nimesikia hiyo ya kilugha hiyo, ninaelewa. Unajua pale kwa William Ruto amejifundisha hii lugha, ndio watu wakiniletea fitina ya kikale mimi naelewa. Hakikishie nyinyi watu ya Nandi. Si mlichagua William Ruto? Mlimaliza kazi yenu. Hiyo waki wa Dan. Hii ya kuchunga yeye asisubuliwe na mtu. Mimi niko hapo. Nyinyi muende kwa shamba mkalime. You relax. Hakuna mtu atatatiza rais. Hiyo ndio kazi yangu. Na mimi hakuna kazi nyingine kwanza nafanya ni hiyo. Hiyo state house ile milango yote naweza ingia nimeweka mitego kila pahali hapo. Juzi nimeenda Ulaya wakajaribu kupenya nikarudi haraka. So I want to assure you please relax. There is nobody atatatiza rais wetu kumzuia afanye kazi. Na hiyo ni kazi yangu. Nikiwa na hii jeshi ya huyu senator na wale wabunge. And why tulikuwa tunamwambia mchague watu ya UDA? Pale finance bill ilikuja. Si walitaka kuangusha? But we had the numbers. Kama sasa mngetuletea watu nusu hawajulikani. Loyalty yao iko wapi? Sasa pale tuketatisika. Sasa in future wacha mtafute mtu mzuri aingie kwa ile chama, tunapiga line moja. Sasa rais anakuwa na askari ya kutosha. Na ndio sasa mimi nikiwa na hii jeshi ya wabunge na maseneta tuko pale. Kukiwa maneno na waita. Juzi walikuwa wametusumbua na mambo ya wapi, wakatuambia tuachie. Hakuna kalikanyanga. Na hakuna atakanyanga. So huyo mzee mko mimi kama unaweza mtafuta muongea kuambia nini anataka. Kama ni barabara ya kwenda kwake ya mara muwekee hapo aende nyumbani. Asizumbue sisi. Hapa nyinyi mnataka hiyo maneno ya hardship? That is not possible. It is not possible. Because sisi tulipata mandate kwa raia. Na alikuweko hapo. Alikuwa nasukumwa na Uhuru Kenyatta. Raia wakasema hatutaki. Sasa atakujia wapi? So PS Tumu umesikia mambo ya... Wapi PS? Umesikia mambo ya stadium. Ya Kapsabet. Yesu alianza Jerusalem. Alafu akaenda Judea. So umesikia vile nimesema. You know what I mean. Si mumejua vile nimesema? Charity begins where? How will you help Kenya? Kama uweza idea watu ya pale umetoka. You start from there. So that even. Yenga chochote anasema atatusaidia sisi. Na pale kwao hakuna chochote amefanya. So you also do some work. As you work for the rest of Kenya, also
na rais akae pale kwa mlima. Si ndio niko hapa? I am not here by mistake. I'm here by arrangement, by choice, by strategy. Na nitarudi. Tutarudi, tutakuja, tumemaliza tour ya mlima na rais ya siku tano. Tutakuja hapa North Rift siku nne na rais. Na atakaa hapo Eldoret, tutatembea area hii yote. Tukimaliza, tutaenda Nakuru South Rift another 4 days. Tukimaliza, tutarudi Mount Kenya East 3 days. Tukimaliza, tuende Western namna hiyo namna hiyo. But you can see vile tunaanza. Tunaanza namna hiyo tukiendelea. Tutaenda kila pahali. Lakini mnajua ni gani itaanza, itafuata. Hata nyinyi mnajua. Ama muelewi? So... So...